Mimi naitwa DJ Calvin, natoka huko Ngwaro. Tuko na music and video recording studio. Hii one stop nilijua kitambo sana, huko 2014 kabla hata tu launch studio. So nimejua kina Zakayo, nimejua kina Kapedo, sasa inaona huko Churchill, but initially niliwaona one stop. So kulikuwa na form fulani, every Friday tulikuwa tunaendanga huko, tunaleta wasanii, si tuna come through, tuna exchange my idea, ma seminar, saa zingine tuna perform. My first performance ilikuwa huko. Nilikuwa naona madem pia walikuwa wanatoka mbali, watu wa guitar, watu wa madansa, watu wa spoken word, a lot of things. Kungu waro pia tuko na hall, lakini ni ya CDF, lazima utoe tao mbili. National Theatre ile ukumbi ndogo wanatakanga kitu kama 30k, I think 10k ni unarudishiwa kama hujavunja kitu, alafu ile ukumbi kubwa ni kitu kama 60k na wanakurudishianga 20k kama hakuna kitu imevunjwa. So kwa career yangu mimi kama producer, beatmaker na ku launch project zangu, wasanii wangu, one stop imenisaidia sana, kwa sababu all I had to do was go there and tell them that nitakuwa na form fulani siku fulani free of charge. Wakati nilisikia mambo ya hii watu waalika, sijui mimi nasikia tu ni mambo ya pombe hii, kusoma mimi sijasoma sana. Wamekuja hapo wameweka ako ka tanka kubwa, ka container kubwa sana. Kwanza imechukua almost sana sana place space ya wasee walikuwa nakalia, yo kitu imewekwa hapo. Na kabisa wakianza hivi ni kumaanisha kuna hata ingine itakuja hapo mbele, na ingine na ingine, na hata hizo maofisi, kwa sababu kuna best yangu pia alikuwa anasomea kompyuta hapo ndani. Kuna kompyuta, kuna walimu, kuna watu wanafundishwa hizi ma IT, ma packages, courses mob sana hizi zenye zina relate na hizi ma kompyuta. Na pia ma youth wenye wanakuanga na masemina hapo basically watakuwa affected, kwa sababu wewe huwezi kuja kama youth man una come through na mistari, wengine wana dance, alafu kidogo unacheki the same place kuna wasee tena wanauza pombe, unacheki like si tumetoka huko mtaa, tumeenda huko to get peace of mind, to get my ideas, then at the same place unakuta msee tena anauza pombe, unacheki. So we would like to bring to your attention that the Nairobi County City Council, Liquor and Licensing Board, has put up a container within the space reserved for youth outdoor activity and event. We as the youth utilizing this space were not consulted, despite being the people will be greatly affected. In addition, we are aware that the Youth Affairs Department also expressed reservation in having the container at this one-stop center. It is in this regard that we kindly request your urgent intervention to have this space revert to your youth activity. We acknowledge that you have been at the forefront in championing of the rights of the youth and other vulnerable groups in Nairobi County and the county at large. Consequently, you were even made the good deed ambassador, which is something we take pride in, are encouraged by. Na hizo vitu zote ulipatiwa ni sababu yetu sisi. Vijana wa county gani? Nairobi! Whereas we are not opposed to the mandate, necessity and duties of liquor licensing office, we are here firmly opposed to the idea of granting alcohol permit within a youth empowerment center. Our opinion to ensure that harmonious relations between the liquor office and the one-stop center, we propose that the container is transferred to the general store's premises, where there is an adequate space with which not affect youth activity. We believe that this will be provide an amicable solution to this issue and will be a win-win situation for the both parties. We are committed to making the devolution work as passed in the Constitution, hence we bring to your attention the matter to invoke or to decide your intervention as the duly elected governor of County 47, Nairobi County, affirms in our own constitution absolute to meaningless to quote the least. We thank you for your regarding this subject as priority matters and belief in our ability to settle the score amicably. You are democratically one-stop youth information resource center beneficiaries.
For follow-up, please contact the following leaders. One, the number is 07-64-61-8-67. The next number is 07-06-28-90-84. We need this space. It's the only thing that we have for now. As a youth center, it's a tradition. Tafadhali. Youth son. Mwende saye. Ye. Saye. Saye. Hashtag. Save the youth center. Hashtag. Save the youth center. Hashtag. Save the youth center. Tukienda wapi tunalipa, but here wanatupatia free of charge to do our activities. The government right now is saying that we have to be job creators. This is where we learn to be job creators. Yeah, tumechoka hata kutafuta makazi. Sasa wameshatupatia space so that we can do our creative activities. Alafu mtu anakuja hapa anasema anataka kuweka liquor licenses in board. Hatuna vita nao, but what we are saying, this space ni ndogo sana. Hata tulikuwa tunaambia governor kama unaweza to expand. Yeah. Please what we expand here, but what we decrease. That's what we are asking. And hapa kuna watu hata wamesaidiwa through One Stop Youth Resource Center. Kuna watu wengi wamesaidiwa, hata mimi mwenyewe nimesaidika tu through hapa. Na sasa hapa ikichukuliwa, mnataka tulilie nani? Kama vijana wako hapa, kama wako hapa, mnataka tuibe? Ama mnataka tuuliwe? Ama mnataka tupigane ngeta? Kama hiyo ndio kitu mnataka, mtuambie mchukue kitu na turudi. That's what, yeah. Hey, tunaanza na nini na watoto wenyu. Yeah, so it's either ikitu itolewe iwekwe place ingine ama tuone way possible. Na nasema, in most cases utakuta like, hakuna mashow za vijana, utakuta tu mashow zingine, hizi kubwa kubwa kwa ma TV station, ndiyo zinaendelea. Kwa job, unaenda job unaulizwa at least kitu kama 5 years experience, 3 years, vitu kama 7 years experience. So unacheki like my youth si Kenya tumebaki nayo sahi ni talent. At least talent tulipe, talent tulishe, talent to make tukue like tuko na option. There is something in us that we can put out there, we can exhibit out there in either tupatia an alternate form of employment. Na ukienda huko, most probably utakuta my youth wameboeka, like hata story zao vile wanapiga kwa hizo ma seminar ni wase wameboeka, si tumeboeka. Unacheki like there's nowhere unaweza enda na ukose kudharauliwa ama msee akucheki na dredi na kujudge. Unacheki like ni order of the day when youth man hatuna ile body yenye iko so strong yenye inaweza tusimamia. Most recently tumeona hii mambo na MCSK, Ngoma, tumeona hii mambo na Prisk, Comp, na cheki. Watu wenye wamekuwa affected sana ni my youth. Juu hao wako, bado wako na ile energy, wako athletic, na cheki. Wanajaribu ku-explore talent yao. Kwa sababu talent ni kitu msee, like Mungu amekupatia bure. A lot of people have a lot of challenges, and through these seminars, through One Stop, through that space, ndio tuna learn, ndio tuna get to be a better version of ourselves. So mi pia naweza sema vile hawa sasa wanasema Sonko kana naweza come through acheki hii maneno alafu hii maneno itolewe. Mi na support 100%, na tena naona like na believe Sonko is the right person kwa sababu yeye ni governor. Na so ili kuangalia place ya youth na ukuji uweke staff yako yenye sasa hata ina undermine development ya youths. So na cheki ni kitu like it's ironical na ni kitu mbaya sana. So mina support Save One Stop, Save Kenya, Save Youths, Save Talent. Sawa. So,